mkutano ya leo. It is so sad for you to call a conference meeting kwako na watu wako njaa. Unajua niliwaambia advisors, na kuna kitu moja lisemekana mbunge ameenda shule sana. At when the leader is so bright, wafuasi wako wajinga. And mkubwa kwa mjinga, wafuasi are very bright. Nimekuja kugundua kumbe kiongozi very bright na wafuasi kama Mudavadi na Wetangula ni wajinga. So it is so sad we are having a press conference meeting when Kenyans are dying in njaa. Badala wite wa Kenya ukae chini mtafute pesa wa Kenya wakule, wone na kiongozi mwingine wale wa vita kia basa karbasir jusulu na Tanzania pesa yake kwanza value yake inakaa kama suruari ya nyanya nyanyani ya nyasukuta hii alikuwa anataka kusimama women rep. So it is so funny for William Samoei Ruto kukuja hapa Kenya kuita marais wakipanga mambo ya Afrika na Kenya yenyewe japangwa. Kuna watu wengine wajinga sana, ndio kwambia wakale wajawahi kaa na wanawake Nairobi, wajui kujipanga. Wanawake nyumbani kuja hapa wakae watu tano kwa nyumba na walipi rent muziki hizo wote mehama. Bwana maisha yetu kama Mjaluo, ningewaambia Mjaluo angekuwa president. Sasa kila mtu akwanga meremeta hapa, kila mtu, because tunajipenda. Ukienda mpango ya kando unaachia mama 5000. Kiwa hata one kitu kingine, bora kule watu wake wala. Wa Kenya ungekuwa umeshiba, hata ungekuwa na foto hii mambo ya maandamano. Lakini juu ya njaa, kama panya peke yake panya imehama Kenya iko. Unaona panya last line. Arasi, kitambo ulikuwa ungekuta paka pale hakuna, ungeumba pale na kulikuwa na punda pale. Zote zimehama. Njaa wako Tanzania sasa hivi na Masai. Alafu nakuja kuambia wa Kenya tumeweka KCC at the press conference ya wa rais unawapanga. Kwani just sometimes I will feel very sad. Kwa sababu kuongoza hivi ni kama kuongoza kwako. Kama mtoto wako anatembea longi na kama huyu jamaa, huyu Dennis. Alafu unakuja kuambia watu nang'ara hapa tu wewe ni mwanaume. It's so sad. Dennis anakuja hapa kuhusa za kaja. Na yeye mwenyewe unausa mtu mwenyewe wewe mwenyewe ukijiangalia unajihusa unausa nani? Na sasa no, wacha niwaambie kitu moja. I'm very sad in this story, but they saying so. Kwamba mtu anakuja hapa kuhusa Ruto. Na yeye mwenyewe anakaa nyani. Kama ile chama nyingine hata haina watu. Alafu nakuja kuhusa huyu mtu hapa na kuja kama huyu mama venye ako brown, hata akiuza uhuru ni sawa. Mwenyewe ameng'ara. Sema kiongozi yangu amenilinda, nimefika kiwango fulani. Venye babu malinda songa songa na akina Kamau. Una venye ameng'ara. Hata akiuza babu wako na haki. Utaambia mtu mdosi yangu ni mzuri na wewe mwenyewe ukionekaje? Unajua unazang'ara umevaa ope na mtoto yako kanakaa kama longi kama ile nyingine. Alafu nasema ati huyu mtu ni mzuri. Aje? Mimi naambia sasa kaja na Magoba na Ruto wakiwa pamoja. Tumechoka na michele na tupendi michele. Tafadhali. Tumechoka na mkutano, tumechoka na mkutano. Tumechoka na kaji wa gari kuuza sera yenye haiko. Atalinua pilo wasingizo. Pilo. Wewe mwenyewe tangu zaliwe, niambie mradi mmoja ya Ruto umejua Kenya mzima. Moja tu, hata kama ni choo, iko wapi? Rol. Alafu kuna nyingine kinaitwa Sona Boy. Nimeambia Okanga, wachana na huyo mtu anafanya kazi yake. Gachagua ni mtoto, yani mtu wa mkono. There's no description in the Constitution of Kenya for the deputy president's role. Kazi yake ni kufuata venye amefuata Nyayo. So Gachagua anafuata Nyayo. Usijua jilipu Gachagua kitu yote, wacha aongee. Madam kuja tu usalamie wa Kenya, Mr. Speaker.